Karibu tena mtazamaji, tuendelee na mahojiano yetu katika studio hivi sasa, na bado tunaangazia swala la afya, hususan mgomo ambao unaendelea hivi sasa. Mtazamaji, kukuarifu tu ni kwamba upande wa magavana kufikia jana wametoa siku tatu ambazo zinaingia tamati yake kesho, madaktari warudi kazini, la sivyo watapatiwa barua katika muda wa siku saba ambapo watakuwa ni wenye kuvikwa mamlaka yao ama kuvuliwa mamlaka yao na kupoteza nafasi zao za kazi. Lakini je, kama taifa tuna uwezo wa kuandika madaktari wapya? Kumetolewa hoja kutoka kwa Wizara ya Afya kwamba wana uwezo pia wa kuajiri madaktari kutoka mataifa ya nje, kwa mfano taifa la Cuba kule. Lakini je, kuna haja kufikia hapo wakati tuna madaktari ambao tumekuwa nao? Madaktari wenyewe leo nimeweza kufanya mazungumzo na baadhi yao. Mmoja anasema kwamba wao nia yao kuu ya mgomo huu si swala la pesa, bali wanataka ile sekta ya afya imarishwe vyema kabisa na kuwezesha sio wao kufanya kazi vyema, bali pia wale madaktari wengine na vizazi vijavyo wao kipokea huduma za afya kwa njia ambayo inayostahili, kumaanisha kwamba sekta yenyewe pia kwa upande wao kwenye ile CBA au makubaliano yao ni kana kwamba yani wanasukuma sekta yenyewe imarishwe vyema kabisa. Lakini je, hali iko vipi katika mataifa mengine ambayo yameendelea? Kwa nini daktari wa Kenya anakwenda kutafuta ajira katika taifa la nje na anaacha kuhudumia taifa la Kenya? Na daktari mmoja hapa ambaye amesoma na vile vile ni Mkenya hapa, lakini akaenda sehemu ya Australia kule, bila shaka katika mji wa Sydney kama sijakosea, na kawa anaendelea na shughuli zake za kutoa huduma za afya na vile vile kusomesha katika taasisi mbalimbali kule nchini Australia. Anaitwa Dr. Mahamud Sheikh Oomar. Asante sana kwa kuweza kufika. Karibu sana bwana Ali. Tunafurahi sana kupata leo, manake hatujaangazia baadhi ama hisia ama maoni ya madaktari ambao wamekuwa kufanya kazi nje, na waje watueleze ni kwa nini wameamua kufanya hivyo, lakini tutafikia hapo. Hivi sasa tuna mgomo unaendelea, ikiwa leo umeingia siku yake ya 38 ama 7 kabla sijakosea, Daktari Mahamud. Unahisi vipi unaposikia migomo kama hii inaendelea katika sekta ya afya? Kusema kweli, kuanzia kwanza ni huzuni sana kwa wananchi ya kuwa hakuna madaktari wa kutosha wakiwa kazini. Kugoma hiyo imesumbua sana wananchi sana. Lakini kuna jambo mengi ambayo kinafanya hizo magomo zitokezee. Siwezi nikaendelea kuingia ndani kwa nini zinatokezea, lakini kwa sababu ni hadharani kinajulikana. Lakini jambo lile la kwanza muhimu sana ni kuwa madaktari wa kigoma wakikata kazi, wasipoingia kazini asubuhi, basi kuna wale patients ambao wale wagonjwa ambao walikuwa wakiongojea katika benchi watibiwe, wanasikia mbaya sana. Na wengi maafa mengi zimetokezea. Lakini jambo iko katika complicated ni ya kuwa kuna katika World Health Organization vile wanasemanga, ni idara ya afya duniani manake. Wanasema ya kuwa kuna 6 building blocks, manake kuna dira la kuwa ya kuwa kuna building blocks ya afya. Building blocks hizo moja wapo ambayo ni la pili au ni la kwanza nafikiri ni wafanyikazi wa hospitali, sio madaktari peke yake, yani doctors peke yake, wafanyikazi wote. Sasa katika building blocks hizo zinalingana na zile building blocks zingine za tano. Na hizo ni kama finance, ni kama technology, ni kama administration kadhalika, na hizo na policy. Sasa hizi zinatakikana zikuwe zimetambanana vizuri sana, zimeingiliana vizuri manake. Na hazijakuwa hivyo kwa muda mrefu hapa Kenya. Na katika devolution ilipofikia, imekuwa kuwa federal system ishakuwa devolved, manake counties zimetokezea. Na katika counties, sehemu zao za kushikilia enough resources ya kushikilia wale wafanyakazi vizuri, training, technology, mambo za research na kadhalika, hazijafikia vizuri. Na hiyo ndiyo labda nafikiri
kile kinawasumbua sana. Nafikiri kwenye makubaliano yao hayo ni baadhi ya mambo ambayo waliyaweka, ndio nikasema nilipoanza kwamba swala la fedha kama ule daktari mmoja alioniambia kwamba sasa alitilie sio vile hawataki sana ati hawana tamaa ya pesa bali wanataka mambo kama haya ya ainishwe na kuwekwa vizuri. Wewe umetomea hapa Kenya kabisa na ukaanza pia kufanya kazi hapa Kenya, umefanya nafikiri katika sehemu za Lamu kule, yes. Wajia wewe kutoka Wajir, yeah. Malindi na kadhalika. Kuna tofauti gani? Ama kwanza kabisa ni kwa nini uliamua kutoka Kenya kwenda kufanya kazi Australia? Ni swali ambalo ni ngumu sana kujibu sasa hivi kwa sababu kutoka kwangu ilikuwa kitambo sana. Ndio. Na kile kitu kimenitoa hapa ni about almost 18 years. Kutoka hapa nimetoka kwa sababu kuna jambo mengi kilikuwa wakati huo. Hatukuwa katika federal system ambayo tuko nayo sasa. Sasa katika hii federal system imetokezea sasa kinaweza kutufanya kutupatia manufaa ya kukaa katika makaunti zetu na kufanya huduma zaidi. Lakini hiyo si kusema ya kuwa Kenya haikuwa katika maendeleo ya kunifanya nikae. Lakini ni kuenda kutafuta riziki zaidi au kuenda kutafuta matafuto mengi. Lakini sio hiyo peke yake. Masomo ndio lile mwanzo niliendea. Na hilo masomo ilikuwa hatukuwa na technology cha kutosha kutufunza sisi hapa. Na kuenda huko kimenipatia hiyo manufaa ya kuwa naweza kusoma, naweza kuendelea, alafu nipate ujuzi kisha kuregea nyumbani. Ndio hivyo wengi wetu tuaenda hivyo. Sasa ukiangalia madaktari ambao wanaondoka sio Kenya peke yake ujua. Ni South Africa ndio nchi ambaye walipoteza madaktari mengi. Zimbabwe haswa, Zimbabwe. South African region maana. Ndio. Zimbabwe hasa wamekosa, na Zambia wamekosa madaktari wengi ambao wameenda ngambo kuenda kutafuta mapato na ambao hawakuwa ukipata hapo. So hiyo ndio reasons ya kwanza ndio kimetufanya sisi wengi wetu tuende. Tukirudi katika swala la kufanya kazi, umefanya kazi maeneo kama Malindi kama unavyosema, wewe mwenyewe umetoka Wajir, umefanya kazi Lamu na kadhalika. Kuna tofauti gani katika zile sera ama misingi ambayo imewekwa ya kuimarisha hali ya afya kati ya Kenya na mataifa ambayo yameendelea? Kwa mfano umetoka Australia kule, hali iko vipi? Ni kitu gani tunaweza iga kutoka Australia tukiwekea hapa Kenya na sekta ya afya iweze kuimarika? Kwanza Australia ni kama federal system pia, wako na states yao. Oh, ni masuala ya ugatuzi pia. Ugatuzi. Sasa hiyo ugatuzi kimesaidia sana wao. Sasa katika state level wanalipwa pesa na yani kwa health system manake. Hiyo ni serikali kuu. Hapana, serikali ya state. Ya state ambayo ni kama county tuseme. Alafu federal ambaye hapa wanaita state. Ndiyo. Lakini kule ni federal. Federal ina bridge ile kiwango kimebakia. Kwa hivyo pamoja na mambo za kutengeneza clinics au hospitali, vitanda, teknolojia mbalimbali ambazo zinatakikana katika hospitali. Zote zinapatikana hivyo na kwa sababu federal ambaye iko tuseme kama Nairobi, national government manake, ndio wanapatia wao wale states kile kibakio kimebakia. So wao wako na teknolojia, wameendelea mbali kwa sababu wameinvest katika health system. Sasa ile investment waliweka haikuwa ikianzia katika federal level peke yake, lakini imeanzia katika mashinani tuseme. Yani inafanana na mashinani hivyo. Unamaanisha kwamba serikali kuu inahusika na vile vile serikali ya mashinani inahusika pale kumebakia labda kitu kidogo, labda kimekosekana, kuna kitu kinaongezwa na serikali kuu. Federal ndio inasaidia. Inasaidia. Na katika hospitali ni free health system. Manake kila mtu akiwa na ugonjwa anatibiwa free, anaenda pale. Labda madawa zingine unaweza nunua ambazo ziko katika kitu kinaitwa BSP, PPS rather. Hawapewi hizo. So kwa hivyo serikali imepatia a lot of investment katika hizo teknolojia ziko, ziko mahospitali zimejengwa vizuri na kila kitu na kadhalika. Kabla kumalizia kwenye swala hili la mgomo, je, katika serikali ambayo tulionao hivi sasa hapa nchini Kenya, nadhani sasa tunaelekea mwaka wa 5 tangu kuanza kutumia sera hizi za ugatuzi vilivyo kabisa, je, tunao uwezo wa kuisimamia sekta ya afya vile ambavyo inavyostahili kama mataifa mengine ambayo yameendelea? Kwanza devolution au mambo za mashinani zilianza juzi, zilianza miaka 5 ndio uliosema. Ethiopia kwanza nikupatie mfano. Ethiopia walianza 1997. Wakaendelea mzuri sana. Wakafikia kiwango wanasema ya kuwa wamefika kile kiwango kinatakikana. Thailand kadhalika.
Ghana kadhalika. Sasa Ghana ni Afrika, Ethiopia ni Afrika, wamefikia kiwango ya kuwa umeendelea. Lakini 1997 mpaka sasa ni miaka 20 tuseme. Hiyo devolution ambayo imetokezea wakati huo, saa hii ndiyo inapatia mapatazo. Mafanikio yake yanaonekana sasa. Lakini kile jambo iliyokuwa ni WHO au idara ya afya duniani ndio inasema ya kuwa tunatakana tuwe na 23 healthcare workers, manake doctors na nurses na midwife kwa 10,000 watu. Lakini Kenya sasa kwa sasa iko na 13 au 13 ndio kwa 10,000. So ndiyo, kwa hivyo kuna ile gap tunatakana tuwe tunafill. Aha. Hivi sasa madaktari tulionao hapa nchini Kenya ni kama 5,000, na kulingana na takwimu ama research ambayo imefanywa tunahitaji madaktari zaidi kama 7,000 hivi. Swala hili unalionaje ukiangazia kule ambako umetoka na katika mataifa kama yetu ya Kenya? Sasa 5,000 ni kidogo sana, haswa kile kiwango nilikwambia ilikuwa ni 13 doctors au nurses tuko nazo sasa kwa watu 10,000. Na katika duniani average, on average vile zinatakana ni 23 ndio kwa watu 10,000 ndio. Sasa hiyo hatufikii kweli, na vile tunaweza fikia vile ni training doctors na nurses na kadhalika zaidi. Kama sasa mimi kazi yangu ilikuwa ni kutrain wale healthcare professionals Australia. Sasa kila mwaka tunafikia kiwango, tunaproduce zaidi ya kile kiwango kinatakikana. Kwa hivyo, lakini pia isitoshe, bado katika numbers zile zinatakikana, lakini bado inaonekana ya kuwa healthcare system ya Australia katika maendeleo zote zimefikia, lakini bado wanahitaji madoctors. Lakini wamefikia kiwango ya kuwa wanasema bado tunahitaji, lakini tumefikia kiwango ambacho haiko katika saturated, lakini bado kinafikia kile kiwango kinatakikana cha WHO regulations. Safi. Kumalizia basi, una wito gani ama unaishauri vipi serikali na washikadau wengine katika sekta ya afya katika labda kuwasaidia angalau mgomo huu uishe? Hapa pia naomba uzungumzie kama mmoja madaktari, pia jiweke kwenye wale madaktari, unawaambia nini sekta zote hizi za afya hapa nchini Kenya wakati ambapo mgomo huu unaendelea? Kuna sekta ya afya si ya public peke yake, si ya ile ya serikali na wananchi peke yake, kuna private practice, kuna wale wanahudumiwa na makanisa na msikiti na kadhalika na nini. Wale wanatakikana wafikishe hizo pengo. Na ya kuwa more services zinatakana ziwe zimeingia katika private na of course public sectors, lakini wale watu wa churches na msikiti, religious leaders, viongozi wa kidini. So tunahitaji kuwa katika kile pengo tuko nacho kwa sasa, kwa wakati huu kinatakikana kiwe kimefikiwa na wale wengine wa niliposema ma sectors zingine. Na upande wa serikali utaambia nini, ama upande wa madaktari ambao pia wanaendelea kugoma wakishinikiza ama wakisukuma matakwa yao kwamba ile CBA iweze kutekelezwa, unawaambia nini kwa sasa? Kupenda kwangu ni vile wananchi wanapenda ya kuwa madaktari warudi kazini, waendelee vile inatakikana, na kugoma sio kile kiwango kinaweza kukufikia, sio kile kitu kinakufikisha kile kiwango unataka kufikia. Lakini kile ningesema, ningeomba ya kuwa madaktari lazima waangalie mipango ambacho mateknolojia, resources na makadhalika zinaweza ingia wakiwa wakikaa chini na serikali. Na hilo ndio kile jambo kinatakikana kiwe pushed kwenye federal level. So lazima federal au national level na counties wao wakizungumza na wakiangalia ya kuwa more investment resources zinatakikana katika hizo ma health systems, ambao madaktari wanaweza kurudia kazini, waendelee wakiangalia wana mahitaji yao, kile wanahitaji katika kikazi. Jana magavana wametishia kuwafuta madaktari. Unadhani hili ni jambo zuri? Kuwafuta madaktari? Maoni yangu hapana. Sioni jambo nzuri. Kwa sababu kivuta sasa, wagonjwa wangapi wako katika kitandani wakiongojea kuhudumiwa, na miaka mingapi utajaza pale? Sasa jambo la ulisema la kubwa. Kuna kitabu nimeandika kinaitwa Transforming Public Health in Developing Nations. Na jambo moja kubwa tuliandika juu yake ni health systems ya kubwa.
Kuba ilikuwa katika mambo za Soviet na nini na kadhalika na ile ndio ndio. Lakini walifanya mpango mzuri sana ambao wametrain madaktari zaidi wale walikuwa wanatakana kule. Uh-huh. Yes, wanaweza kuexport. Lakini ujue Kuba hawazungumzi Kiingereza au Kiswahili. Ukiimport madaktari kutoka kungine, lazima ujue ya kuwa wagonjwa wako wataweza hudumiwa vizuri kweli. Wataelewana na wale ya madaktari kweli kila wakati. Uh-huh. So ukiwavuta madaktari sasa, uh-huh, lazima uwe tayari kuzika watu wengi katika kaburini. Asante sana Daktari Mahamud Sheikh Oomar, bila shaka thank you very much. Umefanya sana shughuli zako katika taifa la Australia kule mji wa Sydney, na pia unafunza somo hili la afya katika taasisi mbalimbali kule. Asante sana kwa kutupa mawili matatu kuhusiana na swala hili la mgomo, ingawa lile swala la nyinyi kutoka Kenya kwenda kufanya kazi kule kidogo hapo ndo sikubaliana na rudini Kenya. Hivi sasa serikali ni za ugatuzi. Serikali ni za ugatuzi, zinahitaji watu kama nyinyi na mimi kufika kule mashinani na kuwafahamisha wa Kenya na kile ambacho kinachoendelea. Ndio jambo nataka niingilie sasa. Vyema. Nimerudi nyumbani. Aha. Nifanye kazi nyumbani. Aha. Niendelee niangalie policies zikuwe zimechange. Ndio. Mambo yaendelee hivyo. Karibu sana, asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu. Mtazamaji, ndio mgeni ambaye tulikuwa naye siku ya leo, Daktari Mahamud Sheikh Oomar, ambaye amefanya kwa muda wa miaka 18 kama alivyotuelezea katika hospitali mbalimbali kule katika nchi ya Australia, na vile vile ameendeleza kisomo chake hadi sasa anafunza somo la afya katika taasisi kuu kule mjini Sydney, na ametueleza mawili matatu tukuhusiana na tatizo hili la mgomo na namna ambavyo suluhu itapatikana. Katika taarifa zaidi, mtazamaji.